mtu mwanasiasa akiona microphone na aone watu wameketi na hawezi wazungumzia, anakuwa anasikia vibaya. Lakini wenyewe ndio tuliharibu, tumekubali makosa yetu. Tulileta mambo mingi kanisani ile haifai, mpaka matusi, kuongea vibaya, chuki. And I think it is right when we come to church, we come and pray and worship. Your grace, we are steadfast as an administration in fighting illicit brews and drug abuse. And we want to thank the Church of Christ, including our ACK Church, kwa vile tumeungana kusaidiana. Watoto wetu, kwanza vijana, walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight these brews the way we have done, in another 10 years, would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho, wengine vijana wameoa wasichana warembo, bibi mdogo amelala kwa kitanda, kijana analala chini ya kitanda. Ni ujinga, si ujinga? But we were losing families, but I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children.